beba, kaini ule beba. Alo, alo, alo. Songa dani, songana, tupendane, tupendane, tupendane. Tupendane hapo. Ha, kadere utende. Nani. Hey, yo, gari inabibeba kwila stage, ba. Tutafika sangapi. Kwanza ulisikia ile story, ile story ya Ruto karibu anini yangua kichuna maembe kambani. Nani mbaya? Ruto. Niliambia kijana ameanza kuzeka kadhani ni uongo. Wewe. Ni kama juzi siku nyingine nilipata bibi ya jirani akitatanisha na bibi ya jirani. Ule bibi ya jirani unamkumbuka? Ulimwambia singie hiyo nyumba. Na wewe unatupigia story. Najua umekasirika. Haya haya beba beba watu beba beba. Bibi ya jirani hapo. Sasa unajaza gari aje kwanza. Mimi nifanyie juu bwana. Kama ni mshini hiyo ni 77. Gari ni 77 kwanza. Sawa sawa. Sasa anakaa wapi? Wacha jaza pande juu. Wewe ukitaka kutembea nunua. Anakaa wapi? Tendana hapo nyuma. Wa Kenya tupendane. Tuna joto mrembo akaa hapo nyuma. Wazenga nakaa na hapo, si ndio? Watu wapendane hapo nyuma. Shika waje uko na kirele kama shot ya kwanza mzee. Sio tulie nikupange. Haya kadere tu. Hii inalipa 70 na nimekaa kwa sambaza. Unanua gari yako. Unanichuna na sambaza. Unanichuna na sambaza wewe. Acha. Bana mbona huo jamani? Kijana ananichuna na sambaza konda ama nisuke bwana. Uone atia. Nalipa 70 alafu unachukua mtu kwa barabara ananifinya na sambaza. Nimesaidia unaona. Unanifinya na sambaza hapa si ukae vizuri. Wewe anakufinya aje kuna kwenda bibi bwana. Umeng'ara na uwezi afford Uber. Singekuja na gari yako. Unanifinya na sambaza na nimelipa 100 kutoka tao. Umechukuliwa kwa barabara hapa wewe unanifinya alafu acha kuniambia bwana. Nilishukisha bwana mimi si. Wewe nifanye na mimi nimelipa 100. Unajua nimeacha nilipa 100. Nimeacha gari yangu, nimeacha gari. Wewe unanifanya na sambaza. Pole pole pole. Wewe hapo ni fulani. Ukifanya watu kama umebarikiwa na makalio na ndio. Makalio gani unaleta hapa kwa matatu? Makalio gani? Kama una makalio mzee nyamaza. Mimi nitakwambia bwana, mimi hatizidi. Na wazee wanakuanga na ndevu wanakuanga na kelele mingi. Hakuna mambo na ndevu. Siwezi lipa pesa mingi umechukua mtu ya. Wale watoto sio. Mimi ni mwanamke gani? Nani unaita mwanamke? Unaita mwanamke? Unajua jamaa Unajua bali nimeacha gari yangu ka wash nipate mdomo. Ati gari. Nimeacha gari yangu ka wash nipate kidogo. Naona kama sababu. Nimekuja hapa kufanya nini? Watu wanaanga gari wanapiga kelele. Hii ni ujinga bwana. Unanijifinya na sambaza na nimetoka mzee nyamaza. Mzee nyamaza. Umelipa 40 bob kwa barabara. Wewe fanya nyamaza. Mzee nyamaza. Sikishe bwana. Nisiletee mdomo yako hapa karibu kufika. Sikishe bwana. Mzee nyamaza. Mzee na mdomo nyamaza. Kitu unaniambia. Unadhani unabishana na mimi juu uko na ndevu. Ndevu mimi pia niko na ndevu. Niletee mdomo mimi. Wewe unaniambia. Wewe ni vinya juu ya sambaza na nakwambia. Wacha kuniongelesha. Mzee tuseme hebu angalia ubibi vile anakaa. Bibi anakaa aje? Si amekaa kwa mbao. Bibi anaanza. Nadhani bibi yangu anakaa kwa mbao. Nilipanga Uber. Nilipanga Uber mimi. Angalia sambaza. Wacha kupiga watu wangu. Bana cheki utaniprotect ama utaprotect? Bibi mwenye anakalia sambaza unajua anasambazia majirani. Nimekuambia. Nimekuambia. Nimelipa same amount. Umechukuliwa kali kwa barabara. Nimelipa same amount. Unanifinya juu ya watu wale watao. Wewe bwana conductor. Mimi siwezani na hiyo. Chukisha bro, nataka kushusha. Mnapigia watu kelele sana. Alafu shikeni mnapigia watu kelele. Hakuna kitu unatuambia. Mimi nimetoka town. Nirudishie pesa yangu bwana. Nirudishie pesa yangu. Nirudishie pesa yangu. Wewe pia ukiona mzigo. Nimelipa mimi. Kuja, kuja. Nimelipa mdomo. Shuka twende. Acha na mimi. Usaini weka kwa gari na wande wasiwenda wazimu kama hawa sawa. Unanifinya na sambaza na nimelipa 100 hapo. Analipa nini tumeshikia? 100. Na hiyo kelele yote Kadere twende. Eno nunue gari yako kama bwana. Wacha mufike. Kwani mnadhani mtafika mbali? Wewe pia. Wewe pia mnadhani na kuongea. Unanifinya juu ya 20 kwa kwanza kuniambia. Wanatoka hapo sababu wewe kama unaleta mpaka 3 kwa toka hapo bwana. Toka hapo sana. Toka hapo bwana. Toka sana. Mjiga sana. Mama mkuu mpaka na sisi nyama zote. Anaongea. Kwanza kuna madevu ajoi madevu. Madevu. Ana kosa madevu. Change.